Oh, tunam tunam. Oh. Oh, ni loko mimi. Yes, yes, yes. Poti kukiongezea. Ah, ni sawa tu. Elewa. Ndio wazitumie kingereza. Unajua tungefanya English. Yes. Tungekupoza tena uongee Kiswahili tena. Oh, right, right. Kidogo sio. Siku jaribu. Kuongea hiyo. But the message is passed. Yes, the message. Jamii wanaweza kuchochewa na waweza kupigana. Na haya vita ambao inaenea, tunashuku. Kuna wengine, pengine wanajaribu kutafuta kura, kupitia gazia katikati ya jamii. Na hayo ni mambo ambao viongozi wanahitaji kukoma kabisa na kabisa. Ni jambo ambalo hatukubaliani hata kidogo.